Mume wangu na mpango gani na Pasaka hii? Mpango wangu nataka kufanya kama alivyofanya Yesu. Na maana ya nini? Nitaondoka kesho Ijumaa, nitarudi siku isiyojulikana. Aha, na mimi nitafanya kama alivyofanya Maria. Unamaanisha nini? Na mimi nitapata mimba bila ya wewe mume wangu. Kumbe. Ndio maana. Njoo. Yesu na Maria. Sio Yesu na Maria. Sema jibu na Maria.